Jumaa Shaban yuko nyuma ya mpira, lakini wachezaji wawili katika ukuta. Tafakuri kubwa katika akili yake ambayo inaakisi pia kwenye uso wake. Ni nini ambacho kitatokea? Mikono katika kiuno, tumaini la wananchi likiwa katika jezi zao. Jumaa Shaban na mimi na cross jugo. Calvin Kennedy Musonda anawainua wana Jangwani, anawainua wananchi. Kennedy Musonda, ni Kennedy Musonda. Safari hii sio mikimbio inayowasaidia wananchi, safari hii ni miruko ndio inayowasaidia wananchi. Anawainua kwa furaha. Angalia namna ilivyokuwa, madhambi alifanywa Yazid ukapewa Morocco. Ikapigwa cross, Jumaa Shaban akaagana na nyonga mwanaume, akasafiri hewani, akaukunjua mwili na utosi wake ukaenda kukutana na gozi la ng'ombe. Mpira wake ukaenda kubusu nyavu za Nasi Sey Junior Land. Anabaki anashangaa, bao limefungwa. Muda kaka, kutoka Zanji, kutoka visiwa vya marashi ya karafu. Angalia namna ambavyo anapeleka tabasamu kwa wananchi, furaha moyoni, tabasamu usoni. Watake nini wananchi katika uwanja wa nyumbani? Asalale, angalia namna ilivyokuwa. Ulichukuliwa mpira vyema, Kennedy Musonda akaitupa nyuma ya mabeki akiwa ametokea Junior CC na Lendi. Mudathiri haya akasema chukua hiyo, akaivusha kidogo tu juu yake. Nyumba ya udongo haihimili vishindo, vishindo vya Dar es Salaam Africans, vishindo vya wananchi ni vikubwa sana hapo katika dimba ya Alex Ngonga. Muda si mrefu, juu ya umahiri wake katika kuzifumania nyavu, nyota mzaliwa wa Zambia, umri wa miaka 30, ni kama wine, anazeeka na utamu wake. Djigui Diarra alimchungulia akasema napiga hapo hapo unapotaka kuondoka. Angalia namna ule mshale wa moto ulivyoenda kumshinda mdaka mishale, alichumpa mithili ya samaki mkizi ndani ya maji, lakini ilikuwa ni ngumu. Tuisiraro Zain Kisinda akitambua kwamba figa moja haliinjiki chungu, utofauti wa bao moja pengine usingeweza kutosha, yeye ameamua kupigilia msumari wa tatu katika jeneza la mabao ya TP Mazembe. Angalia shambulizi lilivyokuwa, alikuwa ni Fisto Kalala Mayele, akamtikisa Johnson Atibu Rajabu, mpira ukatambarizwa kwake Twisiro Ruzain Kisinda, akaangalia mlinda lango amekaa wapi, akakunjua shuti lake guu la kulia. Waweza itamua, waweza itamua na ukome, waweza itamama mkanye mwanao, waweza itamshiranga, waweza ita jina lolote lile, lakini kutoa ishara ya kile alichokifanya Twisiro Ruzain Kisinda, kukamilisha, kushindilia.